Je, wajua kwamba Kiswahili kinazungumzwa na watu kati ya milioni 50 hadi milioni 100 kote ulimwenguni? Hujambo na karibu kwenye channel yetu ya Adobe Swahili, ili ujifunze jinsi ya kutumia programu zote za Adobe. Tafadhali usisahau kusubscribe. Leo tutajifunza baadhi ya mbinu muhimu ambazo utatumia wakati una edit clips kwenye new na more complex existing sequences ndani ya Adobe Premiere Process. Source patching. Nina baadhi ya sequences hapa ambazo tayari zimefunguliwa. Nina hii simple edit ambayo ni empty, na nina master sequence kutoka film See Around. Sasa acha tuanze na simple edit sequence yetu. Nataka kupitia katika standard settings nyingi. Kwanza kabisa nina hii bar moment clip ambayo tayari imefunguliwa, na unaweza ona pamoja na source track selection buttons ambayo ina video 1 na audio 1. Kitu cha muhimu cha kuangalia ni hizi buttons mbili, V1 na A1. Kwa hii case, hii inamaanisha source tracks zangu ambazo zinapatikana. Kwa hivyo nikiposition playhead yangu pahali kama hapa kwenye sequence na ni click ku insert au overwrite, haijalishi kwa sababu sequence iko empty, na utaona napata video na audio, na nikiturn off mojawapo ya hizi naweza edit tena, na sasa utaona napata video. Sasa niwazi nikifungua video only clips, utaona hapa tuna animation selection. Kuna animation section ambayo ina title ya film, naenda kupata tu V1, na kwa hivyo nikiturn hiyo off na nifanye edit, hakuna kitu kitafanyika kwa sababu nimeturn off source tracks zote zinazopatikana. Acha tu turn hiyo on na tu edit tena, na hapo tunaenda. Na sasa niki open up audio only clip, utaona tuna waveform yetu. Nita turn on audio source track selection button na ni edit hii kwenye sequence, na sisi sote tuko set. Wacha tuangalie kwa haraka kwenye hii more advanced sequence. Nina clips chache hapa kwenye sequence, na ninahitaji kuwa mwangalifu kuhusu hii section zipi za original media yangu ambayo napaswa kuongeza. Nita open up hiyo video na audio clips na ni edit hii juu kwenye sequence yangu. Wacha tuchague good moment. Nadhani naenda kupress down arrow key na mara nyingi ili kuruka katikati hizi clips mbili, na bila shaka sasa nina video audio 1 yangu, kwa hivyo naweza overwrite na utaona kwa kweli imeenda kwenye video 1 na audio 1 tracks. Nita resize hapa kidogo, ama ni undo na selectively ni edit in pengine audio. Wacha tu turn off video na ni overwrite edit ili kuongeza hii kwenye sequence yangu. Sasa nimeongeza hiyo kwenye mix. Naenda ku undo tena kwa kutumia Ctrl Z ama Command Z. Track targeting. Sasa hivi nikirudi kwa simple edit yangu, utaona tuna track targeting setup yetu kwa njia rahisi. Video 1 yetu inaenda kwa video 1 kwenye sequence, na audio 1 inaenda kwenye audio 1. Nitavuta hii juu na ni reposition karibu na video track tofauti vizuri. Utaona niki insert edit. Sasa video yangu itaenda kwa video 2, na utagundua kwa track selection button sio ya maana wakati una perform hizi edits kwenye timeline. Kilicho muhimu ni tracks ambazo enable kwenye source track selection column. Sync locking. Naenda kuresize hapa kidogo, na nadhani naenda kuposition hii video chini ya video track. Kwa hivyo nita drag video 1 yangu juu, nihakikishe iko switched on. Pengine nita turn off audio kwa sababu nitafanya composition kidogo hapa, na nita insert edit. Lakini tuna swali kidogo hapa, na ni features kwenye Adobe Premiere Process. Tuna mchanganyiko mrefu chini ya dialogue yetu kuelekea chini ya hii sequence, na kuna music vile vile yamevunjwa kwa kuinsert hii clip vizuri. Hiyo ndio unapaswa kutarajia wakati una insert clip, wakati una sync lock zako on, na ndio hii icon hapa. Kwa hivyo acha tu undo. Ikiwa nataka kuacha hii music na dialogue mix down clip peke yake, nita turn off hizi sync locks ya hizi tracks. Kwa hivyo acha tu turn hizi off. Nadhani hiyo itafanya sasa nikiinsert video na audio clips kwenye track ambazo zina sync locks on, zote zinasonga, lakini long music track yangu na dialogue mix down zimeacha bila kuguzwa, ambayo ninataka.
track selection modifier keys. Sasa wahariri wengine hupenda lock tracks, na kuna baadhi ya modifiers keys ya hii ambayo ni muhimu. Hiyo ni Shift Alt Control kwenye Windows na Shift Option Command kwenye macOS. Naweza hold Shift na ni toggle off na sync lock zote hapa. Naweza pia tumia Shift key kuselect zote au hakuna aina yote ya track type, na nikiwa kwenye audio track hapa naweza hold Alt au Option key na ni mute au ni solo audio tracks zote. Shift key inafanya kazi ya kutoggle output na video track zote. Bila shaka naweza tumia Shift key kulock na kuunlock tracks. Track locking. Sasa tofauti ya sync lock na track locking ni wazi kabisa. Nikiturn on track lock ya hii audio 6 track, utaona siwezi click kwa kitu chochote, siwezi click kwa hii kabisa. Na kwa wahariri wengine, hiyo ndio njia rahisi ya kufanya long music clips, ambapo kwa mfano unaongeza series za visuals. Unaweza taka kuongeza kuinsert hizo visuals na sio kuvunja music clip. Umuhimu wa kuweka tracks unlocked ni kuwa unaweza endelea kufanya kazi kutengeneza adjustments kwa clip settings na kubadilisha content ya track bila kulock na kuzi unlock. Bado acha tujaribu kulock hizo tracks kwa sasa. Nita turn on track lock na sync locks yangu on, lakini hii haijalishi kwa tracks ambazo nimefunga kabisa, haitaleta tofauti yote hata kidogo. Kwa hivyo naenda kuinsert hii clip na utaona clip kwenye tracks ambazo nataka kumodify zimesonga. Track selection button. Wakati unafanya edit ya aina hii, timeline track selection button kwa kweli haifanyi chochote, lakini muhimu sasa kwa timeline based operations. Kwa mfano, nikitaka kutumia arrow keys zangu up and down arrow keys kuruka katikati ya clips, na nimepata video 4 track ikiwa turned on hapa, naweza tumia up arrow kuruka kati ya hizi clips kwa haraka na urahisi. Nina jump to mwanzo mwa clip kwenye sequence, nikiturn off video 4 track na ni turn on audio 6 track yangu. Pia sasa utaona playhead yangu ikiruka kutoka mwisho mmoja hadi mwingine kwenye hii audio clip. Kwa hivyo playhead itaruka tu kati ya mwisho wa hizi clips kwa tracks ambazo ume-enable. Unaweza tumia left na right arrow keys. Kuna viget frame moja kwa wakati, jinsi ninavyofanya hapa, kushoto na kulia, na ukihold shift key utaenda frames 5 kwa wakati. Hii kweli ni large stream adjustments kwenye user preferences. Kwa hivyo unaweza badilisha matumizi mengine muhimu ya kutumia track selection buttons. Nikiturn off hizo tracks, naenda kuweka turned on kwa video 4 yangu. Sasa naenda kutumia in na out marks kwenye timeline. Kwa hivyo nitamark in na out kwenye keyboard na copy na control C or command C. Nitasongesha playhead yangu popote kwenye sequence na ni paste kwa kutumia control V au command V. Hizi ni standard keyboard shortcuts za macOS na Windows. Unaweza ona nina kipande cha clip ambayo ilikuwa kati ya in na out marks kwenye track iliyochaguliwa. Kwa hivyo tena hii ni track selection button, ina maana sio tu kwa kuedit clips kwenye existing sequence. Kwa hivyo hiyo ni overview ya mbinu kadhaa muhimu: source patching, track patching, sync locks na track locking, ambazo unaweza tumia kwenye timeline wakati una edit sequence kwenye Adobe Premiere Pro. Asante sana kwa kutazama na hadi wakati mwingine, kwaheri.